tukienda kwa mkutano ya political meeting, tukienda kukampaign, tukampaign kwa amani. Usijaribu kukongana na mwenzako kwa sababu mko na utofauti ya kisiasa. Hiyo utofauti inakuja tu kidogo itakwisha. Lakini jirani wako atakuwa jirani wako kwa miaka hii yote, muwe muishi kwa amani, mfanye kampeni ya amani. Nataka kuhakikisha kwamba Mbele yuko sawa na baba Raila Amolo Odinga.